Wagwan. Zambia watu wagwan. Ambia ni kuja Blezo, ambia wasaiya wagwan people. Unakunywa nini? Kila mtu anaonyesha anakunywa nini. Wewe unakunywa nini? Tunakunywa maziwa. Tunakunywa maziwa. Na hapa iko nini? Happy birthday. Hebu imbie keki. Happy birthday. Imbie kabisa, imbie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hii happy birthday ni ya nani? Yetu za watoto. Ni ya watoto, watakula aje? Breso utauma aje yako? Happy birthday. Utauma aje? We, maze guys. Welcome back maze. Hapa sasa tuko na keki ya Steve wakiwa na Breso. So Steve bukuja salimia watu. Waambie ni aje? Waambie mko vipi? Mmeshinda aje? Waambie uko na homa. Niko na homa. Waambie wewe uko na homa. Niko na homa. Na Breso simame hapa. Breso umekunywa maziwa? Pole Steve acha kukohoa. Nataka mniambie kwa nyinyi wawili nani alikojoa kitanda? Mimi. Ni nani? Mimi jana suku kujalea. Nani alikojoa? Jana. Shule. Nani anajipupulia? Mimi jana sikupupulia shule. Mimi nilipupuka poti. Na Breso? Breso akupupuka poti. Haya. Nani alijikojorea kwa kitanda? Sio mimi. Ni Breso ama ni wewe mwenye alikojoa usiku akanikojorea ni nani? Sio mimi. Ni huyu. Ati sio ni Breso ama ni wewe ni Steve? Mimi tena sikukojolea. Mimi ati ni siku ngoja, ni siku gani tulienda kwa gari siku nunua chipo, ni siku gani? Hapa siku nyingine tulibeba na basi tukaogelea usiku. Wakaenda usiku kubai chipo. Na ukukuja tulala peke. Ati nini? Ukukuja tulala peke. Wapi huko? Kwa nyumba. Nyumba gani? Yenye tuliama. Ni hii. Na Breso ameshika keki. Breso ambia watu ni aje? Waambie mko vipi? Waambie chimbe tete. Waambie hunguli. Tau. Aya, wewe Steve, wewe unapenda mama ama unapenda baba? Guza mmoja. Sema unapenda nani? Jina yake anaitwa nani? Ati sema na nguvu, sema pale tu watu wasikie. Sema na nguvu ndio ukule keki. Wewe unapenda nani? Wewe unapenda mama ama baba? Unapenda nani sana? Jina, sema jina. Si useme na nguvu. Baba. Anaitwa nani? Wewe jana nilichukua video hapa. Baba. Jana siku nyingine tukalala. Mapema tukaamka. Chekelea Breso. Breso chekelea Steve. Steve chekelea Breso. Nichekeleeni. Sema ni abuju. Ngoja Breso sema abuju. Steve sema abuju. Sema aje? Mitochondria. Breso sema mitochondria. Breso sema mitochondria. Muchekera Steve. Chekelea nani? Ambieni mafans. Sasa ni mafans. Mko aje? Mko ruarara. Mko sete. Waambieni karibuni tukule keki. Hii keki. Sasa hii keki
Mimi nitachukua kisu. Shika hapa. Kila mtu ashike hapo. Mimi nitachukua kisu, nikate katikati. Katikati kila mtu akula yake. Wewe utakula aje Steve? Breso na utakula yako aje? Ngoja nifunue. Na inamwaga utamu. Inamwaga utamu. Inauzaga wapi hii keki? Inauzaga wapi? Papa. Papa. Mama alitupeleka walikuwa hizi makeki. Panaitwa aje? Sio. Panaitwa aje? Unajua pali. Hebu kila mtu Breso anza kuuma. Steve uma. Mniambie mnasikia aje? Mnasikia aje? Uma tena. Unasikia aje? Wacha hata mimi niume nisikie. Ina taste mwa. Iko clear game. Ni tamu. Iko na moyo. Ambeni watu kujani tukule keki. Mwambie kuna mtu wako Amerika anaitwa Nancy Kamoso. Sema sasa Nancy Kamoso. Sema Auntie Nancy. Auntie Grace. Auntie Clear Game. Auntie Mongai. Mwambie ni ajeni. Muko aje? Muko lualala. Sasa nataka tuimbe kawimbo kamoja. Mungu kibariki, twende. Mungu kibariki. Bariki chokola. Mungu kingwa. Mungu chokola. Wewe umeimba sana. Kuna mmoja mjaimba. Mnakoa kwa nini? Mko na homa? Sema roho ya homa isindwe. Homa isindwe. Sema sasa mko na homa. Nimenunua dawa. Poleni. Semeni roho ya homa isindwe. In Jesus name. Semeni in Jesus name. Ishindwe. Mbele sema ishindwe. In Jesus name. Sasa nataka mniambie wimbo moja ile ya mimi ni birika. Na ile hebu ambia watu wa subscribe kwa hii channel. Waambie ni subscribe Safari Miti. Ndio pesa ya Msombero ipatikane. Breso ako na homa. Mwambie atapona brasa. By the way, mimi na Breso tuko na macho inafanana na Steve anafanana na mama mapua. Unajua unafanana na mamako? Unafanana na nani? Chekeni. Chekeni tena. By the way guys, mkiangalia Breso meno zote zimefudha. Breso na calcium poa. Walizalia siku moja na Steve no Breso manze calcium iko chini. Kana kakicheka unasikia koko. But kako sawa sasa kama improve. Hebu chekeni tena, fanyeni hivi meno. Fanyeni hivi, angalia pale. Chekeni. Chekeni tena. Breso. By the way, kama unapenda Breso, piga tick. Breso salimia mafans wako, ambie mafans. Ngoja Breso aite mafans wake. Mafans wangu. Nawapenda. Waambie nawapenda. Steve waambie mafans. Ni aje ni mafans wangu? Nawapenda sana. Na nilifungua channel nyingine. Yako.
Yako inaitwa The Gathimitis Family. The Gathimitis Family. Waambie mafans. Ingieni hapo kwa The Gathimitis Family. Ingia hapo kwa Gathimitis Family. Na Breso ni mnoma. Mnaona anaongea tu akiuma keki na wewe hujauma. No vijana wako na homa. Unajua homa hewa amuranga. Mko na kamaziwa umesha Breso kamaziwa ndio kateremsha keki. Wako na kahoma kadogo, unajua uchange hewa bana, lazima nini. So guys, niko na mzigo. Hizi vijana nataka ziende sasa shule. Zikio mbili. Mtaenda shule? Breso utaenda shule? Mtasoma aje shule? Makofi. Haya, na by the way guys, vijana nakuwa nimewatrain. Wacha uone, simama hapo. Breso. Salute. Attention. Rudi nyuma ndio uonekane. Nataka uwe kuwa polisi akikuwa mkubwa. Salute. Attention. Salute. Huyo ni Breso Steven wewe sasa. Simama hapo nyuma ujiangalie pale mbele. Salute. Hata nikushikie maziwa goja. Salute. Rudi nyuma. Salute. Sing nyota yangu ing'are, imba nyota yangu ing'are. Nyota yangu ing'are. Imba ile ya. Minyororo. Ya shetani. Nakatika. Sasa hivi. Na corona. Ndio maisha. Hebu rudia minyororo. Simamani hapa. Ngojeni ni wa introduce. Hebu shikaneni mkono. Shika mwenzako mkono. Ngojeni. Ladies and gentlemen, manze. Hapa ndiko na The Twin bana. Na wanataka kuperform song inaitwa Minyororo. Twendeni Minyororo. Minyororo. Yes, I na corona. Ile ingine Fire corona. Kuna ingine nasema Bwana Yesu. Akaiwa mbili ngoja. By the way guys, hata mimi Bwana Yesu. Kuwa baba yangu. Kuwa. Ya. By the way guys, wacheni niwaambie kitu moja. Mmenotice Breso ameanza kuchangamuka, ameanza kukua kuboeka brother. Haya. Sasa tunacheza game ya fara. Wewe Steve umebeba sasa ni Breso akuwe fara. Mimi ndio farasi. Panda. Bwana Yesu aliwachukua akawaambia kimya. Sasa ni Steve. Bwana Yesu aliwachukua Sasa ni nani? Bwana Yesu Sasa ambieni mafansi wangu. Mafansi wa Safaranad. Hebu semeni chimbe. Kuja utaangusha. Kaa hapa sema chimbe. Chimbe tete. Waambie uko na homa na utapona. Waambie ninawapenda mafansi wangu. Nawapenda mafansi yangu. Breso nataka nini? Keki.
Goja. Simukae chini. By the way guys, Breso anapenda msombero. Breso atakupenda msombero sana. Breso anapenda msombero. Ndio shika msombero. Ndio hii. Ndio hii keki. Steve kwa maziwa. Ndai. Nilikuwa nimemwagika. Pole. Wacha nikunywe kama maziwa kadogo nisikie. Breso anapenda msombero yake sana. Yeye ni maziwa Steve. Ona Breso yake alikamua kitambo. Breso. Sasa hebu simama muone huyu ni timu msombero Utamaliza hiyo yote? Ambieni mafans na wapenda sana. Na msubscribe. Waambieni muingie kwa channel yetu kabisa. Na msubscribe. Finya dengere. Irie bingiri. Finya dengere. Irie bingiri. Hebu ombea chakula. Nilikufundisha kuombea chakula. Hebu ombea chakula nisikie. Kuja na wewe ukae hapa nyuma wa mtumbo. Hebu ombea ni chakula. Na huyu naye atamaliza hiki keki yote. Breso, utamaliza hiki keki yote? Ambieni Yesu abarikiwe sana kwa kutubariki na msombero. Yesu atubariki na msombero. Ambieni Yesu barikiwa. Asante sana. Na wenye mna support team Safari Academy. Mubarikiwe sana. One love. We love you. Mwah. Waambieni mwah. Breso hataki kusema. Sema Breso, sema chimbetete. Amuseme chimbetete mnakula. Chimbetete. Hunguli. Tau. Atiko nini? Iko clear game. Hebu sema vya Safari Academy anasemaga. Naitwa wagwan. Nigambulata inkazi. Na huyu Breso utakulia kitanda sasa wewe. Hapana, hii keki yote utamaliza na umegonga maziwa. By the way, cheki tumba Breso. Baka kambuzi kanajikaza. Unaona kambuzi? Breso, unaona kuna mbuzi? Kambuzi hapa kwa shati. Utamaliza hiyo keki yote? Unasiba. Steve, ambie mafans wako wagoje content moto kutoka kwako mkiwa na Breso. Waambie very soon unaachilia wimbo. By the way guys, mafans wa Steve very soon anakuja kuachilia wimbo. Waambie na kuja kuachilia wimbo. Na itatesa. Mafans wangu. Mugoje hiyo wimbo. Sema Jesus Christ. I love you. I love you so much. Ambia mafans. Mugoje ngoma ya Steve. DJ Steve. Na kuja kusumbua gospel industry. Waambie na kuja kutesa. Nitatesa. Naambie wewe umemaliza keki. Huyu ameshiba. Cheki vile Breso amekula keki wasi. Huyu ni Breso amefanya hii kazi. Hebu Steve mchekelea Breso. Unaona bado anakula. Breso. Wando nakuliaga Steve ni Muslim.
Breso amenona. No Breso, Steve ni mrefu kiasi kuinda Breso. So guys, tunawapenda kama team Safari Gathimiti. Na by the way tulifungua our new channel inaitwa The Gathimitis Family. Utacheki link yake hapa chini, usubscribe uingie kwa hiyo TV yetu, utakuwa unaona vile Steve Breso na Msoa anaendelea. God bless you. We love you so much. Mwah, mwah, mwah.